What's up people? Ni boy wako Young Vito. Voice of young people. Mouthpiece ya mahustlers Buddha. Niko ina diaria kama bacteria. Leo na kupeleka hadi bongo. Tena, I don't know why I love bongo songs baze, but bongo music Buddha. Zingine zina teach watu vibaya sana. Like this one, kutoka kwa Harmonize. Track inajita kama wapo. Hii track inazungumzia watu waze. Unajua hapa duniani kuna watu na viatu. Wakati huko, watu hata wakushughuliki. Wakati umededi, ndo wanajifanya wanakujua. Tena ndo marafiki zako. Na kuna types za watu wenye, ukiwa unafanikiwa, wanakulenga, ama wanakuongea vibaya. Wakati uko down ama mambo zako zinaenda combo, they do the same thing. So, hawaeleweki. Kuna wale wakusaidia wenye roho nzuri, na kuna wale wengine wenye hata roho zao hata ieleweki ni aje baze. Kuna wengine pia wakati una yani wako nazo jamaa kona do lakini akiona mwenzake yuko nayo yani inamuuma. So binadamu aeleweki. Track inajijita wapo toka kwa Harmonize baze. But first thing first, subscribe to my YouTube channel Juma the Pinball ndio upate vitu kama hivi. Sikiza hii track, tuna break lyrics down moja by moja. Usikie roho za watu venye ziko maze. Sawa. So, pamoja. Beat man. Hivi kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi? Vijine noneno vinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Mama alisema kwa nini ujitutumue na dunia sio makazi? Dunia watu wanakuja wakiendaga Buddha. Dunia ipo. Sisi tunakuja tukienda. Sikiza mstari man. Kuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi. Achambia tukane atani uwesha same. Mzazi ni mzazi. Mweze nunaficha na fi. Mzazi ni mzazi. Hiyo isitoke kwa akili Buddha. Kumbuka hiyo all the time. Hao ndo walikuleta duniani maze. Respect them. Kau kuna uwezo, siwasahau. Kiza bazi. Mengi ninayo yaona, ifupi nifunika kombe, nikamini kesho nayo siku. Mapicha picha, mapicha, tithani kama ntapona. Wanangu wa mtani mniombe, hivitani mtana na usiku. Kuna watu, watu wanatamani mile. Chambilecho, nyota ndogo, kuna watu na viatu. Wengine roho safi, wengine roho ya choo. But sote tuko pamoja tunaishi maze. Inafaa we learn how to live with them. Sikiza buzz man. Wewe wewe ukijituma watasema unashindana na wao. Ni kama watu kumbe ndani wana roho za chatu. Hawatosheki na vikubwa vyao, wanatamani kidogo chako kiwe chao. Mola ni hawatosheki na vikubwa zenye wako nazo, wanataka hata ile kidogo yenye uko nayo. Damn. Sikiza, Harmonize. Ujasiri kwenye kufanya maamuzi, zidi nikomaza akili isinipoteze miruzi. Okay. Uniamsha alfajiri kama jana na juzi. Okay. Upata kukosa ni siri na wendo Mungu Baba mwamuzi dialo. Kupata kukosa ni siri na Mungu ndio mwamuzi. Ukipata leo shukuru Mungu, you maybe kesho utakosa, na ukikosa kesho Buddha, thank God maze bado upo. Kuna hiyo kesho kutwa na siku zingine zenye zinakaa maze. Jitume, tia bidii, sawa. Ni ngumu kuona wapo, wapo wasiotaka ufanikiwe. Wapo binadamu wanajema, kila utachofanya watasema. Wapo wasiofanikiwe. Watakwita
mwanga kibonge tena kwa dharau wa kucheke wanachotaka we wonge waseme shukani ya funda mateke kama vipige muake tumgonge ndo anayempiga chura teke usipone wadonge basi ndo ujue hauna makeke sikia konde we papa ichi kama vipi hata huyo demu wake pia tumgonge. Alafu nakwambia pa santi ya punda mateke mazee. Ni hivyo hata mabeste zako. Unajua kuna mabeste wenye yani wanatamani life yenye una live mazee. Maybe wanajaribu kufanya 1 2 3 inakataa. Paka demu wako pia wanamsogea mazee. Wanamwambia oh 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 jamaa vipi vipi vipi. Buda. Ukiwa na mabeste wenye wanatamani demu wako au sio mabeste yako. Ukiwa na mabeste mwenye saa zile kuna furaha ndio yani mko pamoja time ya shida waonekani au sio mabeste mzee. Sawa, life ni kusaidiana. Leo umekosa kesho utapata, ama leo umepata kesho maybe utakosa, lakini lazima uwe na watu wenye wako around you yenye wanapata kusaidia. Sawa, wapo watu. Sawa, sikiza Harmonize. Gini shule, ukipata kidogo leta na nao mtule. Sana nao anasemaga umezoea jabule. Mana siku zote nyani ayoni kundule. Kama baba na mama ndo nguzo ya dunia. Wapende wote, sio wakike anacheka. Wakiume analia lia bila msaada wowote. Kama we ni baba na uko na watoto, wapende equally. Unaambiwa mjini shule buda. Ukipata leta tu tukule pamoja. Jukesho utakosa pia. Tutakusaidia ba. Sikiza mjini shu. Shule. Sikiza. Kuna watu. Kuna viatu. Wanatamani milele wawe wao. Ukijituma watasema unashindana nao. Ni kama watu. Kumbe ndani. Wanarodha chatu. Watosheki na vikubwa vyao. Wanatamani hata kidogo chako kiwe chao. Mola nipe tiri kwenye kufanya maamuzi, tiri nikomaza akili isinipoteze miruzi, uniamsha alfajiri kama jana na juzi, kupata kukosa ni siri na wendo, Mungu baba mwamuzi dialo. Yeah, yeah, yeah. Yapo ni ngumu kuwaona. Wapo, wapo wasotaka ufanikiwe. Special message to the youth. Mavijana. Take time now to follow your dream. Okay. No matter what people say. Okay. Stay humble. Stay positive. Follow your dream. Believe in God. Ease your mind. Ease your mind. And love. The most wanted. Dokivo man. Unaambiwa kijana. Usikufe moyo. Kila siku kiamuka. Muombe Mungu. Akupatie hekima mazee, maujanja, maarifa za kuendelea na life mazee. Ukikosa leo, usikufe tamaa, usikate tamaa, usikufe moyo mazee. Tia bidii. Step by step utafika mahali unataka mazee. Sawa, my youth man. Moja, subscribe, Juma the Pinboy. Vitu ni kama hizi man. One love.